Asante. Kwa majina naitwa Daudi Tadei Mazengo. Jina langu la kisanii naitwa Master DTM. Yaani ni kifupisho cha Daudi Tadei Esther Mazengo. Mimi ni RC, lakini nyimbo zangu ninazoziimba hazibagui, yani hazijabezi sana ki RC au ki gospel nani ki katika madhehebu mengine. Ni nyimbo ambazo ziko neutral. Kwa hiyo nawakaribisha RC wenzangu, nawakaribisha watu wa madhehebu mengine, maana umasikini kweli hakuna anayeupenda. Hauchagui dini, hauchagui kabila, hauchagui wala taifa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana UDOM. Nafurahi sana kuna wasanii wengine tumeshawasiliana nao kutoka Bukoba, kuna mmoja anaitwa Princess Faraja naye atakuwepo na wengine kutoka mikoa mbalimbali. Ni siku ambayo kweli kila atakayefika hata ijutia. Tukaribishane, tufike sote, tutokomeze umasikini kwa jina la Mwenyezi Mungu. Amina. Okay.